Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kawaida, normally ilikuwa ni sheria ya maombi. It's a principles of prayers. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Na wakati tulikuwa tunazungumza, and while we were talking here, na hapo tulizungumzia kuwa rafiki wa Mungu. We spoke about having a friendship with God. Kama ambao unakuwa mbele za Mungu, if you are somebody who's always near and close to God, bila unafiki, with no hypocrisy. Amen. Amen. Mwisho unakuwa rafiki wa Mungu. And then at the end of it you'll be friend. Biblia inasema napenda wanipendao. Because the Bible says love the one who loves me. Wanitafutayo kwa bidii ndo wataniona. And the one who are seeking me with all duties, they're gonna see me. Nikusema wakati wote ukikuwa na uhusiano na Mungu, means every moment that you have a good relationship with God, unakuwa rafiki wa Mungu. It means you are creating a friendship with God. Mtu aliyeumba mbingu na nchi. So you can imagine by yourself someone who created the earth and heaven. Mbingu na nchi tunakuwa tunaona. The heaven and the world that we are seeing by our eyes. Huyo anakuwa rafiki yako. So the one who's been becoming your friend. Nani atakuwa adui yako? So who's gonna be your enemy? Amen. Amen. Ukishafika hapo fast. So when you get at that kind of level, kwa ile verse inasema, you're gonna walk on that verse. Ikiwa Mungu yuko ndani yetu. If God is inside us. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nani atakuwa adui yako? Who's gonna be my enemy? Jina la Bwana libarikiwe. Your enemy. Si Dieu est pour toi. So if God is yours, qui sera contre toi? Who's gonna be against you? Amen. Amen. Wakati uko rafiki yake, so when you have a friendship with him, utatembea uko na uhuru wote. You're gonna walk with all the freedom. Hautaogopa mtu yote. You're not gonna be scared of anyone. Hautaogopa mchawi. You're not gonna be scared of witchcraft. But the witches will be scared of you. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Mchawi lazima kuogope. The witches will be scared of kwa sababu aliye ndani yako because the one inside you ni mkuu sana. He is very huge. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tunaelewana? Are we together? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Kule Afrika wanakuwa wanatusema. So in Africa they are talking about us. Wanasemaga hivi. They say this way. Eti kule maize nchi zenu. You guys in your countries over kama unahubiri, if when you are preaching, ni kama kumwanga maji kumgango wa bata. It's like pouring water into the back of a duck. Ni kweli au? Is that true or not? Lakini ni kweli kwa mmoja, si ndio? But that is true for some people. Kwa sababu kutokana na maisha ambayo tuko ndani hapa. That is because of the lifestyle that we are in. Kuna wengine hawako hapa. Some of them are not here. Kuna wengine wako wanajiwaza bana hii paycheck inakawia. And some people are thinking about their paychecks, it's being delayed. May Lord help us. Na wengine wako wanawaza mambo mengine. And some other people are thinking about something else. Lakini but apakosi wenyewe wanafuata. There is none. There should be some people who are following. Amen. Amen. Kwa maana siku moja Elia, because one day Elijah akagumuka mbele za Mungu. And then Elijah akasema ni yeye mwenyewe ndio anabaki. And then he said to God, I am the only one who remains katika nchi ya Israeli. Into the country of Israel. Mungu akamsikia. And then God heard him. Mungu akamkorije. And then he corrected him. Akamwambia hivi. And he told him this. Elijah, piko wengine 7,000. There is a remaining 700 people. Wenye walisimama imara. Who stand still. Hawakupigia magoti bayali. They didn't kneel down in front of gods of Baal. Israeli ni kanchi kadogo sana. And Israel is a small country. Lakini Elia aliujiuliza watu 7,000. But Elijah asked himself, 7,000 people. Tena Biblia inasema ni manabii 7,000. And the Bible says those are prophets, 7,000 people. Kwa hiyo, so hata kama Afrika wanatusema, even in Africa people are gossiping. Kama tukihubiri ni kama kumwanga kwenye maji kwenye mgongo wa bata. And saying preaching here is like pouring water into the back of a duck. Unajua bata ukimwangia maji na kwake nakunguta tu mabawa kisha inajendea. Hadi kwanza ni kama unaibatiza. You know when you put just water on the back of a duck, it just maji kumgongo wa wings and then go away. Have you ever poured water into the back of a duck? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hata nimuulize ndugu Masesa. Let me ask wakati ulikuwa kule Tanzania zamani, hakuwahi kumwanga maji kumgongo wa bata? The moment you are in Tanzania, have you ever poured the water in the back of the duck?
He did it. Sasa wakati ulimwangia bata ilifanyaje? When you put the water, what did it happen? He just shake his wings and then go. Kwa kweli na hiyo hivyo aliwaonesha ndio hivyo. The same action he showed you is the same action that the duck does. Amen. Amen. Sasa na wale watu ambao neno la Mungu likija wajali. And then for those who don't care about the word of God, wanafanya hivyo hivyo kisi Masesa alifanya. They always do the same thing what Masesa did. Mtu anakuambia hivyo tulibisomaga mu Sunday school. It's just shaking their wings and they said we learned those things from the Sunday school. We learned it from back in the days. Wazazi walitufundisha hayo tangu zamani. The parents taught us about it back in the days. Lakini but ni waheri wale ambao it's better those neno la Mungu ni jipya kila siku. Who feel the word of God is new every day. Hallelujah. Amen. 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 Na kitu cha kwanza tuliona, and then the first thing that we recognize, tuliona katika Yakobo sura 4 mstari wa 3. And then we saw in Jacob 3. Cha kwanza tuliona siku hile, the first thing that we see, tuliona kuwa tunaomba vibaya. We learned that we are praying in a bad way. Yakobo anasema, and Jacob says, munaomba mupewe. You are praying but you are not receiving. Kwa sababu munaomba vibaya. Because you are praying in a bad way. Mara nyingi tunaenda mbele za Mungu tunaomba vibaya. And most of the time we are going in front of God, we are praying in a bad way. Kisha tunamlaumu Mungu. And then we start complaining toward God. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Kwa sababu gani? What's the reason? Kwa sababu tunaomba kutokana na tamaa zetu. The reason is we are praying according to our wills. Bwana tusaidie sana. Amen. Unakuta mtu anakuwa na tamaa. You saw somebody, he has a desire of something. Mungu nataka niwe na nyumba kama ya fulani. He's showing God his desire that I need certain kind of a house. Kisha ndo familia yangu itajua mimi ni nani. So my family can recognize who I am. Mungu nataka niuze gari kama ya fulani. And then you're going to tell God I need to buy certain kind of car. Kisha ex wangu atajua who I am. So my ex will be recognizing who am I. Huko akipiga magoti. While kneeling down. Mungu akitizama. And then when God is looking nia ya mtu huyo, and they see his desire, kama anaomba vibaya, and they recognize that this man is na maombi yo anaomba, and those kind of prayer that is wakati nakawia, when is delaying to be answered, loan, and then he goes somewhere and pick up a loan ya laki nzima ya dola, a loan of $100,000, anunua gari, and then he bought himself a vehicle. Anatembeza, he start riding it, mkono naweka nje hivi, then he puts one arm onto the window, outside the window, so everyone can see him. Lakini huku sasa, but on the other side, anaanza benki inaanza kumpigia bana, umechelewa. And then the bank start calling him and say you are delaying to pay back. Umechelewa huko. You are delaying. Huko anaweka mkono. And then putting his hand on his kutafuta kazi. Windows. Anaamua kufanya kazi 4. And then he starts working 4 jobs. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Huyo mtu unaona kama kweli atamtukuza tena Mungu. Can you see that kind of person will keep praising God? Na maombi yake itakuwa ni ya kuchoka kwa sababu kazi hii 4. And his prayer will be a tiredness prayer because he has 4 jobs. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Kama ni mtu ambao anafanya mambo ya kujenga, if it's somebody who's working in the construction industry, ni kufika tu kunyumba, and he has to go back home, usingizi kwanza busha mtandika, the moment just reach out there and then start sleeping, stress, he's becoming stressful, anaanza Mungu na kuonesha zile mbao, and then he starts showing God those woods, na kuonesha ile matafari, and I can show you the blocks, kisha anachapa usingizi, and then start sleeping. Ndio anakuwa maisha yake hiyo, that will be his own life. Mungu hapo haiko. And from there is no God. Kwa sababu yote ni tamaa. Because all those things came from a desire. Kusababisha na kukamata madeni na madeni na madeni. And always bad desire will drive you toward having loans and loans and loans. Lakini Biblia inasema. But the word says. Amen. Amen. Ni heri kukula mboga ya mayani. It's better having a bad food. Mboga ya mayani. Bad food. Vegetables. Basi useme lengalenga basi. Vegetable. Lengalenga. Au useme sombe. Okay. Amen. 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 Kuliko kula nyama ya kelele. Instead of having a good meat while there is a noise. That came from Amen. Proverbs.
Amen. Vizuri ujukulie mboga zenye hazina mafuta. It's better having the vegetables with no oil zenye kuwa na amani, who has a peace inside, kuliko nyama instead of a meat yenye CIBC, RBC, who has a CRBC and CIBC, RBC. Itakuwa inakupigia kila wakati, nakwambia ukumbuke. They'll be calling and hanging you on the phone every time. Unatembea gari ya maajabu, lakini kila siku ukumbuke amani hauna. You have to remember, they'll be calling you every time and not leave you with peace. Na kiu ya kumtumikia Mungu hautapata. And the desire of work with God will not be there anymore. Na utaanza kwanza kuchukia watu bila sababu. And you will start having mad for kanisa with no bila reason. Sababu. And you can even run from a church with no reason to. John, ulitoka kwa kanisa. Why did you run from this church? Last Sunday wakati nilifika. You're gonna see someone say, last Sunday when I came here, there was someone look at me with a bad eye. And then I feel like I don't need to go back there. So the problem is not about the bad eye that they look at him, but he has his own kind of other problems. May Lord help us. But if you become satisfied with what you have, you will be having peace. You will sleep like a small child, because there will be protection as a son of God, and your prayers will be a very good prayers. The prayer with no desires. So everyone who always have a desire of somebody else's things, even their spiritual life, it's very, very difficult. Has a lot of problems. It's a complaint-full life every moment. You know, the Israelites are complaining because they are not satisfied. There is nothing God didn't do for them. They see the miracles, but for themselves not being satisfied, they always say, like, we remember in Egypt. We remember how we were having meat there. And then God provided them the meat. But they're not satisfied. Every moment they start complaining. And everyone who's always complaining is someone that you have to be very far from. I repeat myself. Someone who complains a lot. Very dangerous. Ni hatari sana. Is somebody who's in danger. Because that is a very bad sin. The one that killed the sons of Israel. May Lord help us. Amen. Amen. So we have to be praying very well with no desires. Maisha ni kama ngazi. So life is it's like a stairs. It's like a ladder. Leo uko hapa. Today you're there. Kesho unaweza kuwa uko juu. Maybe another you can be on another level. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Na njoo vile tena. It's the same way. Unaweza kuwa tena uko etaji ya 12. You can be on the 12th floor. Unajikuta tena uko chini mbele. And then you can find yourself just randomly out down there. Sababu because ule mwali kuinuka kutia etaji ya 12. Because the one who lifted you to the 12th floor is the same one who can even take you down and put you even in a basement, in the main floor. Praise the name of the Lord forever. Amen. Hallelujah. Amen. Lazima tumuogope Mungu. So we have to be afraid of God. Kwa sababu ni Mungu wa maajabu sana. Because he's a marvelous God. Amen. Amen. Kwa hiyo usio na wasiwasi. So don't be afraid. Mahali pote ulipo. Everywhere you are. Level yoyote unayo. With any level that you have. Changamoto unayopitia leo. With any challenge that you are going through. Mungu wa mbinguni ukimtegemea. The Lord in heaven, you have to stand and depend on him. And then he's going to take you from where you are and lift you up. Kesho utakuwa unatazama ile matatizo kwa nyuma. And then tomorrow you're going to be looking back and see those problems. Mungu anataka iwe ushuhuda. And God wants you, those things to be your testimony. Kwa sababu Mungu anataka glory. Because he always want to be glorified. Mahali atakuinua. When he lifted you, pakuwe glory. Must be having lakini glory. Akikuinua, but when he lifts you, unaanza kuona kama wewe ni wa maajabu. And then you start feeling like you are very special.
Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Kama unainuliwa, if you being lifted, unakumbuka kumtukuza Baba. You have to remember to glorify Lord. Amen. Narudi tena hivi. I remember kama Mungu anakuinua, if God is lifting you, wewe unakumbuka you have to remember kumtukuza Bwana. To praise him. Kwa sababu ni yeye yule ule. Because himself. Sijui kabutoka yana sfinyaga ni kawapi. I don't know which kind of button he always press it. Pap. You can press it just once, tena chini, and then you're going to go back down. Amen. Amen. Hata imbwa haikuheshimi tena. Even a dog will not respect you anymore. Kwa sababu glory kikutoka. Because with no glory, pusi na imbwa binakudharau. Even a cat and a dog will be despising. Tusaidie sana. May Lord help us. Amen. Amen. Ukiinuliwa mkumbuke kumtukuza Bwana. So if you get lifted, you have to remember to praise God. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna watu ambao Mungu alinyanyuaga kawatia huko. There were people that God lifted and put them somewhere. Bakaona kama ni yeye ndo ni nguvu zao. And from they start feeling that those came from their own strength. When after reaching there, anaona kama ni mtu wa maajabu sana. They start feeling that they are very special. Akiona tu miss call ya oncle wake. So when he see a miss call from his uncle, he starts saying kisha anabadilisha namba. And then tomorrow he's gonna change his number. Miss call. A miss call. Ya auntie. From his auntie. Kwanza nakumbuka nilikwenda kwake zamani ngali mdogo. And then he gonna remember I go to his place when I was still young. Akanilalisha njala. And then he didn't give me food. Kesho namba inabadilisha. And then tomorrow he gonna change his number. Na kuna wengine wanajikausha hata namba za wazazi wao. Even there is certain even the numbers of their parents. Kwa sababu wanaona kama washakuwa watu wa maajabu. Because they feel that they are very special. Mama yake anaita, baba yake anaita. When his mother calling, anaona wapi hawezi. He say like no, I can't. Anaona yeye ashakuwa mlevo ingine. Because he feel like he is on a certain level. Bwana tusaidie sana. Amen. Ukisahau fanye nini? Tukuza Bwana. So if you remember, you have to praise Lord. Amen. Amen. Kitu cha pili tuliona. And the second thing that lazima tuombe kwa jina la Yesu. Kwa nini nilisema hivi? We must be praying in the name of Jesus. Kwa sababu kuna watu wengine leo wanakuwa wanaomba kwa zingine majina. Because there is other people who are praying with other kind of names. Lazima tufuate Biblia. We need to follow the Bible. Biblia inasema hakuna ingine jina tulipewa hapa chini ya jua. The Bible says there is none other name that we been given instead of the name of Jesus Christ. Mambo mengine utaenda kusema majina sijui ba Jean Paul sijui ba nani sijui you start proclaiming other name of Jean Paul. Those are liars. Lazima uombe kwa jina la Yesu. So you must pray in the name of Jesus. Na kitu cha tatu and the third thing ni kuhusu imani. It's because says about faith. Maombi lazima pawe imani. So when we are in a prayer, we must have faith. Kuna watu wengine wanaomba lakini unakuta haiko siri na mambo yenyewe kwa naombe. See, other people are praying but they are not sure of what they are praying for. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Last Sunday nilisema hivi. And the last kuna watu wengine hata ukiwaambia je utaendaga mbinguni anakuambia sijui, Mungu ndo anayua. There is some people that you even tell you kama wewe go into the heaven, nani atajua kama I don't know, maybe God knows. Bwana tusaidie sana. So if you don't know by yourself, who gonna know on your place? Bwana tusaidie. Kuna watu wanakuambia hajui kama ataenda wapi, ataenda mbingu. They're gonna tell you that I don't know if I'm gonna go into the heaven. Lazima wewe unakiri kama so you have to proclaim by yourself that I'm gonna go into the heaven. Sababu yenyewe uko nakiri leo ndio utapata kesho. Because what you are proclaiming right now, it's what you're gonna recall tomorrow. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Kwa sababu imani, because faith, tusiyoyaona. It's a truth of what we cannot see. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Na niinuliwe milele. Amen. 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 Hallelujah. Kitu cha nne. And the first thing, kitu cha nne ambao kinaweza pia kusababisha hatuna uhusiano na Mungu nao ni dhambi kama kawaida. And the first thing that can stop us for having the relationship with God, it's a sin. Tukisoma kitabu cha Joshua sura ya 7. So if you read the book of Joshua 7. Isoma sura ya 7 kitabu cha Joshua. Joshua 7. Utamwona kuna ndugu anaitwa Akani. You can see there is a brethren called Zambi ya Akani ilisababisha wana wa Israeli katika vita wanapigwa na kanchi kadogo. And Achan's sin make the Israel to be beaten by a small country. Bwana tusaidie sana. Amen. Amen. Amen.
Nafikiri hakuna mtu mwenye hajui kama Israel walikuwa na neema ya kuweza kupiga mataifa. I think all of us know that Israel has a grace of beating and win against some other countries. Joshua akatuma wapelelezi. And then when Joshua sent the spies, wanaenda kupeleleza. And then they start to investigate. Wakati walirudi wakamwambia Joshua. And then after them coming back, they told Joshua, sio lazima kutuma watu wengi. It's not necessary to send a lot of people. Katika nchi ni nchi kahovyo sana. They tell them that country is a very poor country. Usingoe kutuma wengi. You don't need to send a lot of people. Joshua akatuma wachache wakapigwa. And then Joshua sent a small group and then they got beaten. Akatuma wengi wakatandikwa. And then he sent a lot, they got beaten too. Joshua akaona mambo ni mapya haya. And then Joshua feel like these things are very mataifa ya ajabu sana. We win against the very big countries. Tunashindwa na kainchi kapata hivi kadogo. But how is it possible for us to not Joshua win against a small country? And then Joshua asked God. Mungu akamwambia hivi. And then God tell him this. Ndani yenu kuna mtu ambaye alikosea. Among you there is someone who commit a mistake. Palikuwa kajamaa kanaitwa Akan. And there was someone called Akan. Wengine wakati wako wanapiga na vita wako wanaangalia kwenye dhahabu ziko. And then when they were fighting, he was looking at the gold. Where is the gold? Mungu ni Mungu anaona mbali. So because God is always seen from far. Mungu, Biblia inasema macho ya Mungu yanafika hata kuzimu. And then the Bible says the eyes of God can even reach out to the mahali unaweza kujificha. There is no place that you can hide from these eyes. Mungu akamwambia kuna jamaa mmoja, lakini Mungu anakuwa na discipline kusema and then God tell him there is someone who has a big discipline and wisdom. He didn't say the name of the person. Akasema tu kati yenu. He just said among you. There is someone who committed a mistake. That's why you are getting beaten. Joshua and then Joshua sasa akafanya tafiti. He started to investigate. And then he found that was Akan. Akan yakubisha. And then Akan didn't deny it. He said that it's true. I steal something. Lakini hata kama alifanya hivyo. But even if I did it, alikufa na familia. But he died with his family. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Dhambi ya mtu mmoja, a sin of one person, inaweza kukugotea familia mzima. Can even take away the whole family. Bwana tusaidie sana. Inaweza kukosesha amani mji mzima. It can even make a whole city to lack peace. Dhambi tu ya mtu mmoja, the sin of only one person, inaweza kukugota maneno. It can even attract our words. Inaweza kuzarulisha familia mzima. It can despise a whole family. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Nilikuwa na jirani mmoja hivi. I had one neighbor. Jua kosha kwa kronike na pombe. Because he was already chronic with drunkenness. Alifika sasa wakati na alikuwa functionary anafanya kazi. And there was a moment he was just a professional, he was working. Bibi yake alikuwa ni mlokole. And his wife was a Christian. Lakini yeye alikuwa bado anateremshia. And he was still taking. Sasa wakati anakosa pombe sasa. So the moment he liked to have the wewe msikie hii level ya dhambi. So you can hear this level of sin. Anakamata Biblia ya bibi yake. He will take the Bible of his wife. Anaenda kule kukanyanga kule. He will take it to the grocery where they sell. Anabambia mimi sina pesa leo. He told them I don't have money today. Lakini hii wiki ndapata pesa. But this week I'm going to have some money. Mkamate Biblia. He will tell them just take this Bible. Kule kukanyanga wanakamata Biblia. Where they are selling drink. Biblia ya bibi yake njoo rehani. The Bible of his wife is the one who is making. Mie bibi yake ndo ananiambia bien. He's putting the bond of his wife's Bible. That's the truth from his wife. The wife is complaining. Anasema bwana wangu anafika mbali. And he said my husband's already reached far. He took my Bible where they're selling alcohol. Biblia sinabakia hapo. So the Bible will be there. Anaenda kuleta kitabu cha wokovu cha bibi yake tena. Tomorrow we're going to take the Bible of salvation of his wife. And then he took it to the alcohol groceries. Bibi anaangalia Biblia. And then the wife will be start looking at it. Where is my salvation book? And say there is not there. Ndo anafanya upelelezi na kutana kitabu cha wokovu na Biblia biko kwenye kanyanga. And then after a few investigation he found out that that Bible he took it to the alcohol. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Amen. Amen.
Binti ambao mko mnaomba usiku na mchana mpate Bwana. So since the ladies who are praying for having husbands. Mimi napata nataka kibwana kirefu. So you say I need a tall guy. Kibwana chenye kina pesa. The one with money. Ndio. Yes. Tutaweza kupata hicho kibwana kirefu. You can find the taller guy. Na hizo pesa ziko kwa lakini hauzioni. With the money but you will not see the money. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Si ni kweli? Is that true? Huyo ndugu alikuwa mrefu, alikuwa bogari, lakini kitabu cha Biblia kilikuwa kinakutana kwa kukanyanga. That guy was tall and very nice but Bwana tusaidie sana. Bible for his wife. Ndio maana kwenye maombi lazima uombe, mwambie Baba, jina lako litukuzwe. That's why in your prayer you have to say, Lord, your name be glorified and your will be done. Sana sana watu ambao wanataka kujenga nyumba. Most of those who are start preparing mapenzi yako yafanyike, hawapendagi. And they don't like to say, may your will be done. Mapenzi yako yafanyike kisha ananiletea kabwana What if I told God that may your will be done and then he bring me a small guy like a short? Unaweza kusema mapenzi yako yafanyike kisha ananiletea bwana wa bimasikio vikubwa. And then he can bring me a husband with a big guy. Unaweza kusema mapenzi yako yafanyike. I can tell him your will be done. Ananiletea kabinti kapata hivi. And then he bring me a small woman. Unaweza kusema mapenzi yako yafanyike. I can say may your will be done. Mungu anataka mke mwembamba sana, pepo kikue na mpeleka. Maybe he bring me a slim woman. When it's windy, the wind will break her and make her fall down. Kisha atakuwa tu alivyo. From the how it is that matter. Mungu anakuwa anajua sababu. May the will of God, because he knows the reason. Kila mtu Mungu anajua namba yake. Because God knows the number of each one. Jina la Bwana litukuzwe. May praise the name of the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Bila hivyo utavara maguruma mbata. Without that you're going to wear that kind of clothes. Kama unavaa namba 9. If you are wearing number 9, kisha unapata number 6. And then you have a number 6. Utatembeaje? How are you going to walk with that shoes? Utatembea wanakuwa wanaita bakandagira horosh. Utakuwa tu unamezea. You'll be swallowing just. Amen. Amen. Na piko wengine, there is other people wanakuwa wanapiga overtime. They always take overtimes. Sio kusema wanapenda kazi. It doesn't mean they love jobs. Wanajua kunyumba piko leopard. Because they know at home there is a leopard. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Wanakukanyagia overtime. He just took overtime every day. Unadhani kupenda kazi? You just feel like that guy love job. Acha tu nipige overtime. Hapa ni overtime. He doesn't like it. He just took overtime every day. Ni kabare. Because home is like a grocery. Nikitani lantre. So when I go back, nikutane leopard ishapiga ikina go. So when I come back home, I feel the leopard asleep. And when I wake up in the morning, naenda kazini. And I'll just wake up and go back home to work. Kwa sababu gani? What's the reason? Kwa sababu uliacha kuomba mapenzi yako yafanye nini? Because you didn't pray and ask for his will to be done. Yafanyike. Is to be done. Mungu apewe sifa. May his name be glorified. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Na kitu kingine cha samani cha 5. And another fifth valuable thing inaweza sababisha maombi yetu inakuwa tatizo kufika. Who can make our prayer to have a problem to reach ni out to God. Ulimi wa kutenganisha wandugu. It's a tongue of separation. This is very very important. A tongue of separation is something very important. Hii upanue masikio vizuri sana. You have to hear me very well. Amen. Amen. Hallelujah. Nataka utulie vizuri uisikie hii. I want you to be chill down and listen to this. Sijui kama inatumika hii nani. I don't know if the projection is working. Mithali 6. Proverbs 6. Mithali 6:19. Proverbs 6:19. Yes. Soma kwa Kiswahili. I'm going to read in Swahili. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Amen. The lying witness who gives false testimony and the one who still have trouble among brothers. Amen.
Sema amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe milele. Amen. Kuna watu ambao ni wa specialist. There is a specialized people kwa kutenganisha mafamilia, for bringing separations into families. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Yeye anapumzikaga kisha tenganisha brothers. He always rests when he always separate brethren. Kisha anasema hapa nimefika kweli. And then he gonna tell himself I've reached somewhere. Hiyo ni poison. That is a poison. Hata une mbele za Bwana. He cannot go in front of God. Ni shida sana. He cannot read. Lazima hiyo pepo kwanza itoke. In Jesus name. That demon has to go away from him first. Sababu hata wende una worship. Because even if he worship, no matter how, if you separate the brethren, tenganisha muke na mume, you separated the wife and husband, you are in danger. Uko katika hatari. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Bwana tusaidie sana. Lord help us. Tunaelewana? Are we together? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Si wanasemaga maizi nchi watu wasemagi kweli. They say in this country people are not saying the truth. Nasema wanapakaraga zambi mafuta. They always tutapakara oil the sins. Why are we going to oil? Kwani utapakara zambi mafuta? Why can you oil the sin? Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Amen. Amen. Jina la Bwana litukuzwe milele. May Lord help us. Amen. Amen. Nyumba tunalipa wenyewe. We are praying for our houses. Amen. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Hatutakwambia aseme utalipa matala. We cannot tell you that you're going to pray for light. Tuitandike hapa. So we have to kick it. Amen. Amen. Tutakwambia kweli. And I'm going to tell you the truth today. Kama ukienda, if you go away, glory be to God. And the glory will remain to God. And if you remain, glory be to His holy name. And then His glory, Amen. His name will be glorified. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Unapendaga wakuambia kweli au wakuwapakara mafuta? Do you like people who told you the truth or the one who are giving you hypocrites? Bwana tusaidie sana. Amen. Kuna pastor anaenda kuhubiri nchi moja hiyo. There was a pastor who go to preach in certain country. Akamwambia pastor utahubiri kuhusu kutoa. And he said, Pastor, you're going to preach about giving. Why utanipangia mahubiri? Why can you tell me what to preach? Because I know if you talk about sin, people will go away from the church. They will run from the church. So I want you to tell them about giving and about them to be blessed. So what is the benefit of those kind of preaching? That's why I'm not scared of the Calgary Revival Church. As long as we are still paying here, even if we remain 2 people, we will still praise God. Even if we have 3 people, we will worship God. As long as we are telling each other the truth. Praise the name of the Lord forever. Amen. Amen. Hallelujah. Biblia inasema, and then the Bible says, kuhusu kutenganisha wandugu, about separating the brethren. It's very, very dangerous. Ni hatari sana. Maisha uepuke na hicho kitu. In life you have to avoid such a kind of things. Kutenganisha mke na mume. Separating husband and wife. Kutenganisha dada na kaka. Separating sister and brother. Unawaweka mstari katikati. And you put a border in between them. Unajifanya referee. And then you make yourself a referee between them. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Na cha kushangaza baba wanafanya hivyo. And what is very very different. Ni specialist in worship. They are very special in worshiping. Weka mikono yule. They will tell you lift up your hands. Kombona yo solutionanga. Amen. Kombona yo solution huku alisha tenganisha watu wenye bana hesabu. But back there he already separated people with no numbers uncountable. Tuko pamoja. Praise the name of the Lord. Are we together? Amen. Amen. Hapana kutenganisha watu kwa sababu do not separate people. Ukifanya hivyo, if you did that, maombi yako kipiga, if you pray, Mungu anaangalia, God will look up. Anasema Mungu tu anasema ile ndio itakuwa witness. And then he say you're going to be the witness of siku ya hukumu. When the judgment days are coming. Bwana tusaidie sana. Praise the name of the Lord. Hapana kutenganisha watu. Do not separate. Tuliitwa na Mungu kutia watu pamoja, sio kuwatenganisha. We've been called by God to bring one another together, not separating each other. Tusaidie sana. Praise the name of the Lord. Na ukisikia watu walitengana, and if you hear people were separated, unatia bendera yule, and then you put your flag up, your victory, your flag up of victory, haiko victory. That is not a victory. Bwana tusaidie sana. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wakati mtu anainuliwa, so when someone is getting lifted, na wewe unainuliwa, it means and you to get lifted somewhere. Bwana tusaidie sana. Wakati mtu anakuwa down, and then when someone is down,
na unakuwa down. And you also will be down. Bwana tusaidie. Amen. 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 Kufurahia shida za wenzio. Being happy for other people's problems. Kisha tunakuja mbele za Mungu. And then we come in front of God. Sio vizuri. It's not good. Bwana tusaidie sana. Amen. Amen. Mkitaka mnichukie lakini tutasema kweli. It doesn't matter if you be mad at me, but I'll say the truth. Unime samaki uniachie Yesu. Don't give me food or anything, but leave me with Jesus. Makayabu unime ugali uniachie Yesu. Don't give me food, but leave me with Jesus. Amen. Amen. Jina la Bwana litukuzwe milele. Praise the name of the Lord forever. Amen. Nafikiri ndio kuongea wakati mmoja tunaanza kanisa hivi, sijui topic gani kwa nilihubiria yeko mama umwaka akasema. I think I spoke it when we started the church. There was a topic and one mother came to me and said, kama unaanza hivi, and she said, if you are starting like this, maana inaonekana watu hawataonekana mkanisa. Means people will not show up at the church. Ndio kweli hiyo kabisa. That's the truth. That's the truth that she told me. Kama unaanza hivi. She told me like if you are starting this way, ni kama na alikuwa anajisemea, alikuwa anasema na mimi hautaniona. And it's like she was speaking by herself that you're not going to see me. Alishagaenda. She already gone. Tangu 2018. She went out in 2018. 2017. Lakini sasa kanisa sinaendelea. But the church are progressing. Absence yake kuna kitu inafanya huko. With her absence is not something anything lacking here. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Wandugu wapendwa. Fellow brethren, usikubali hata siku moja shetani kuingie. Please do not accept even one day as evil to come inside you. Utatoka mkanisa and say the day gonna run out of the church. And there will be a traffic after you. Shetani asikudanganya hata siku hii. May devil be not lying to you. Usema siku utatoka, a day that you will be go out of the church. Kuna mbuteaje itakuwa. And there will be a traffic. Bwana tusaidie sana. Si wakati vinafikaga hivyo. You know there are those kind of moments arrive, right? Kiburi anaona kama yani anakuwa kama Nebukadnezar. Someone has a pride like Nebuchadnezzar. Unaenda, but when you go, kazi ya Bwana itaendelea. The work of God will progress. Amen. Amen. Mtu utakitoka kazi ya Mungu itaendelea. Even if anyone go out, the work of God will progress. Kama sisi ni watu wa sisi. So do not have pride. Tulijaliwa tu neema. Unaona hizi microphones zetu tunatumia hapa. You see the mics that we are using here? Hizi microphone. You know the mics. Tukimaliza kuzitumia tutafuta tunazitia hapa tunajendea. Zitabakia hapa. And when we finish using the mics, we just na drop them here. Na Mungu anatutumiaga tu ni neema tu. And then God is only uses us just by grace. Kama hizi microphones. So we are like microphones here. Bila Yesu hatuko kitu. Without Jesus we are nothing. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa usione kama wewe ni mtu wa maajabu sana. So do not feel like you are very very special. Tunaishi kwa neema ya Mungu. We are living by God's grace. Tunaishi kwa neema ya Bwana. We are living by God's grace. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ndio maana hii kanisa lazima iendelee. Hakuna sababu ya kuiblock. That's why this church has to progress. There is nothing we can stop it. Hallelujah. Amen. As long as tunasimama kwa roho na kweli. So as long as we are standing in the truth and hautasema franga zangu walibebaga. You're not going to say that people took my money. Ni kuangalia kwanza wewe unatoaga kwanza ngapi. You have to look at yourself how much you are giving. That's your first question. Napenda sana pastor mmoja hivyo wa Afrika. I love one pastor from Africa. Alikuwa na wisdom. He was very wise. Walimsema sana sema aliiba pesa za kanisa, sijui nini, watu wanatoaga sana, nini. They said he steal money from the church, people are giving a lot. Roho Mungu akampatia strategy. And then maybe the Spirit of God gave him some strategy. Akasema hivi. And then he said this. Acha tuombe sadaka. So let us pray for the offering. Kila mtu atie sadaka kwenye mkono. So please everyone has to lift up and put on his hand the offerings. Let us pray. Akaomba akamaliza. And then he prayed and then he akaambia sasa kwa hiyo. So from that one, kila mtu hiyo sadaka tutaitoa hapa. So he said we're not going to give the offerings here. Kila mtu aipatie jirani yake. So each one of you have to give his own offering to your neighbor. Niko na baangalia. And he was like looking at them. Tricher. So do not ipatie jirani yako. Just give it to your neighbor, the one sitting beside. Ilikuwa ni hatari sana. It was very terrible. Bana, kumbe ule jamaa anatumika muone je. So the guy is working in the NGO. Anaweza fika ku niveau kweli. He can reach out to the level that yakunipatia franga 5 kweli of giving me 5 ngorongoro kweli 5 cents.
Sasa pakakuwa sasa mabrui mkanisa kwa wakasema kumbe tuko tunamsemea pastor bongo. And there started noise in the church. We Watu were lying walipiga to the pastor. makravati ya maajabu. So people are wearing a very good vest, costumes. Noti ya franga 10. But he's paying 10 cents Hapa ndo tulikuwa or tunaamini. 20 cents. Those are people that we trusted. Tangu usiku kanisa wote ikatu. And then from that moment the whole church repent. Bwana tusaidie sana. May God help us. Amen. Amen. Hallelujah. Lakini hapa haviwezekani. But here it's impossible. Kwa sababu hakuna sababu yoyote. Because we don't have any reason. Kwa sababu huko kila mtu tena anajitunza, si ndio? Because everyone is taking care of himself. Huko kila mtu yote kuna kule kote wa pastor wana waoneana. So back home the pastors, the people always feeling for them. Kwa sababu kuna wakati sijui periode, lakini zamani pastor alikuwa anavaa kiatu mpaka kiatu kinaomba msamaha. Kinakuwa sasa kambale. But it's not today. Maybe back in the days there was pastor wearing the shoes. The shoes get broken. Mpaka kiatu kinakuwa na mandevu. Like a small fish who has a beard. Mmoja tukaenda kuhubiri naye kule hospital. One of them will go to preach at the hospital. Kwenye jangwa. We were still in the desert, all of us. Yenda alikuwa anahubiri usiku, sisi yuko pembeni tu. So he was preaching and standing and holding his Bible. Mgonjwa. And he was kumbe mgonjwa, si tunadhani mgonjwa kwa anafuata mahubiri. And then we think like someone sick following the preaching. But he was just following what the kind of shoes he wearing. Hiyo ni kweli kabisa, nilikuwa pale. That is true, I was there. Kisha mgonjwa kapita anasema hivi. Pastor alifanya kama dakika 30 iko anahubiri. Anasema mgonjwa kweli alikuwa mserumu. And the patient tunangoja tu confess into drip, and we were waiting for him to confess just. Kusikia mgonjwa akasema hivi. And then the patient starts saying utanambia nini? What can you tell me? Kiatu sa mdomo wa kambale. The kind of your boots is like a fish. Pastor akashtuka. And then the pastor said, wow. Akapita anashimamisha kuhubiri. And then he started preaching. Akamata Biblia. He took his Bible. Katia tukafuata tunaenda. He just put it into the shoulder and go. Neno tena ya kusema. There was no any other word to say. Na ni kweli kabisa ile kiatu na mimi naweza nikashuhudia. And it was true. I can even testify that shoes was terrible. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Sijui hii masiku ndio naona pastor wanajaribu lakini mbele haikuwa rahisi. I can't tell, but back in the day it wasn't easy for the pastors, yeah. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Juu ya jangwa watu wanakula ugali na uji. Ushaona mtu anakula ugali na uji. Because of this people are eating a porridge and the fufu. Uji na ugali kwanza viendani. Fufu and porridge they cannot be comparable. Anatia pilipili mingi kwenye uji. He gonna put a lot of pepper in the porridge. Juu aweze kunywa maji mengi sana. So he can drink a lot of water. Kuna watu walipitia na mitihani. Wewe kama uko hapa, kama uko hapa unakunywa maziwa anytime. So if you are here drinking milk every time, usikamate kama ni ya kawaida. So don't take it for granted. Amen. Amen. Je, mnakumbuka kumtukuza Bwana? But you have to be remembered to praise God every time. Amen. Amen. Mnakumbuka kutukuza Mungu sababu mko hapa maizi. Do you remember to praise God if you are in these countries? And how many who praise God in this country? Hata Wakristo wa kiroho. Even the spiritual Christians. Sana sana ikifika mu winter. When is in winter? Utasikia tu hizi nchi bana, hizi Turkia bana. Hizi sio nchi. You're going to hear them start complaining. These countries is not the country. Hizi siko nchi. This is not the country. Hivi tunaingia msama kila mtu anacheka. So we right now in summer everyone is smiling. Kila mtu anafanana vizuri. Everyone look good. Tukifika mu winter. But when we reach in the winter season. Watu wote wanageuka ba goalkeeper. And everyone become like a goalkeeper. Ni kweli. Hata wengine sura hautaziona. Even other people not see their face. Ndio wakati complaints zinaanza. And the moment that we have a lot of complaint for people. People are saying this is not the country. Kuna sababu kama you forgot that. Kuna watoto wa ministers. There is kids of ministers. Walishindwa kufika huko. They suffered to come in this country and didn't make it. But here midomo yako hakuna kumtukuza Mungu. Your mouth is not praising God. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Na kuna wengine walitoka mu refugee camp huko. Now there is people came from the refugee camps. Nao waliona mengi na yeye. And they experience a lot there. Na wengine wakifika hapa, and when they reach into this wanakuambia hii sio nchi. And they start telling you this is not the frigo pembeni. And he has a good freezer over there. Kila kitu kiko humo. Everything is in the fridge. Lakini Mungu anakuwa anasema wanadamu, jameni, siku gani mwanadamu atakuwa na shukrani?
But God himself tell himself when a woman being will be having thanksgiving to him. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Kutenganisha wandugu. Separating the brethren. Kutenganisha mafamilia. Separating families. Ni poison katika maisha. It's a poison in your life. Hata ukienda mbele za Bwana. Even if you go in front of God. Itakuwa ni shida sana. It will be a problem, a lot of problems. Na kama hiyo tabia iko huko. And if you have that lazima iondoke in Jesus name. You have to cast it away in the name of Jesus. Calgary Revival Church. And that demon is the Calgary Revival Church. Kutenganisha wandugu. Cannot be in this church for separating brethren, so separate couples. Watu mnajua kama hii masiku couples zinapitia mitihani. You know, in nowadays couples are suffering a lot. Kisha tena naona ongeza tena pilipili. And you are adding more pepper on top of it so people can separate. Utatia bendera. You will lift up your flag. Lakini but Mungu ashakudisqualify. God is already disqualifying you. Mungu atusaidie sana. May Lord help us. Hata siku moja. Even one day. Usipime kutenganisha watu. Do not dare to separate people. Kutenganisha watu. Do not dare to separate brethren. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Kuna wengine walijaribu hata maikanisa. There are people who even tried in this country. Walikuja kuambia sema, toka." They come and tell people, "Go out. Hii ni kanisa ya hapa. This church is for certain people. Hii ni kanisa ya hapa. This church is for certain people." Wengi wamewatembelea najua hapa. But I think maybe mutoke mkanisa kwa sababu mko hapa. They told them because you are this. Bwana tusaidie sana. Amen. Hapa sisi kama kitu nilisemaga siku moja nikasema hivi. There was a day that I said this. Hata ukuwe na karama ya hai. It doesn't matter which kind of gift you have. Kama uko na moyo wa ubaguzi. If you have a discrimination kusema hapa ni hapa, ni afadhali uondoke. If saying these people are this way and this, Bwana tusaidie sana. It's better for you to go. Amen. Out. Amen. Hallelujah. Amen. Biblia inasema hata mawe yatamtukuza mfalme. Even the stone will praise God. Sisi kama tukishindwa. Even as we fail. Biblia inasema mawe yatamtukuza Mungu. Even the stones will praise God. Mungu hawezi kosa watu wa kumtukuza. And God cannot lack people to praise him. Amen. Amen. Mbegu ambao tulitoka mwazile nchi zetu, zio poison zenye tuliacha tulitoka nazo kule. So the seed of poison that we came up from our homes. Tulikuwa tunastahili tuzitupe kwenye ocean. We deserve to throw them into the oceans. Tupa kwenye ocean. Throw them in the ocean. Kama ni ocean kama ni ocean Atlantic, Pacific. If it's an ocean, Indian Ocean or Pacific, just throw it in the ocean. Kwa sababu gani? Why? Ukitaka unicheki. If you need, just laugh on me. I need to tell you one thing. Makabila wanatuambiaga kule walitudanganya. Those tribals they told us back in the days, it was a liars. Ukitaka unicheke. Even if you can lie on me. Ukitaka useme niko wrong. Even you say I'm wrong. Mambo walituambiaga kule kwa makabila ya kule kwetu walitudanganyaga. The things they spoke about tribals, those were liars. Sio kweli. It's not true. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mtu ni mrefu, mtu ni mfupi, mtu katikati. Sijui nini. Someone is tall, someone is short, someone is in the middle. Those all are lies. Bwana tusaidie sana. Sisi wote ni watu wa hawa. We are all one people. Wamoja. Jina la Bwana litukuzwe milele. Na sisi wazazi, and us as parents, we always spread the poison into the kids. Tukikuletea mtu nataka niolewe naye, nataka nioe ule. When a kid is bringing you someone he need to get married to, and say, we start asking the first question is and looking at. Umuletake kwanza hapa nianze niangalie masikio yake. And you have to bring him here so I can look at his ears, which kind of ears he has. Nianze niangalie kwanza makucha ya miguu yako. I have to look at his fingers. How does it looking? It's very terrible. Unapanda mbegu mbaya. You are giving a bad seed. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Hii yote ni bongo. Those all are lies. Haikuagi. It's never happened. Ndugu zetu hao wenye hatuchangii. And our brethren that we are not sharing the same skin. Niangalie vizuri. Hao ndugu zetu hatuchangii. Our brethren that we are not sharing the same skin. Niseme sana juu wasitufukuze hapa. I don't need to talk a lot so they cannot chase us out of this. Those people, they are the one who came in our country. Bakasema hivyo, juu uko hivi. They told us because you are looking like this you're going to be called this way. Juu uko hivi. Because you look like this you're going to be called this way. You'll be called this way. Ni bongo hii. Those are lies. Hiyo ni bongo. It's a lie. Amen. Amen. Hiyo ni bongo. Na nashukuru Mungu kwa sababu mwa hii nchi, mwa hii kanisa hapa. And I'm thanking God because in this church hiyo mbegu hakuna. There is no such a kind of seed. Tuko hivi. We are just union. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
tuko wamoja. We are union. Bila kutazama sema huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. We don't look one another and say he look like this, he look like this. Na ndio maana Biblia kusema sema toka mkanisa fanya hivi walifeli. That's why those who came and say run away from the church, they failed. Walikutana tumejenga mnara, tumejenga ukuta. Because they found out that we have a pillar. Wakati walikuja kutingisha wakutana ukuta uko imara. So when they came and shake the walls, they feel that the wall is very standing still. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Unajua shida ya barokore ni hii. You know, the Protestants has a certain problem. Shetani aliwaonesha kama zambi ni hizi. They even show them two kind of sins only. Jo zambi mbili mu barokore. There is two sins in uzini, fornication, na kulewa pombe, and drunkenness. Ndo zambi mbili hizi. Those are two kind of sins. Shetani akawaambia hizi ndo zambi hizi. The evil, that's what he told them. Those are the yote hakuna shida. And the other thing, there is no problem. Unaweza kutenganisha watu bila shida. You can break up people, there's no kuzini, awende kulewa. It doesn't matter, you're not going to fornication or going to drunk to get zambi drunk. ni hii mbili tu. But there is only two sins. Biblia inasema nao Waisraeli wakakufa jangwani. And the Bible says even the Israelites died in the desert. Mawenye walikufa jangwani. And those who died in the desert. Kiangalia nani alizini. You can see who commit fornication because of a tongue. Complaining. They're just complaining. And that's what make them die. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Mungu anaweza kupatia mgongo hata kama ukuzini na ukulewa, anakupa mgongo kwa sababu kazi yako ni kuchonganisha. God can give you his back because your work is just separating people. Ukisikia mtu walimfukuza kukazi, unafanya unafanya choma. When you heard someone was chased from work and then you have to celebrate. Unatia kambabula nje, you put a barbecue out. Unatia kambabula nje, unafanya barbecue. And you start making your own barbecue and celebrate. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Ukisikia mtu alidivorce. So when you heard about the divorce of someone, kambabula nje, unafanya barbecue. You put your stove outside and do your barbecue. Donc una celebrate pamoja na devil. It means you are celebrating with the evil. Auzini. You are not fornicating. You are not getting drunk. Lakini Mungu anakupa mgongo. But God has already given you his back. May Lord help us. Those are the two sins inside the Christians. Ndio maana macho yanakuwa tu nje kila wakati. Niliona kule ku metro. That's why the eyes is always out and say, I see at the metro station. B na Mr. E. I saw Mr. B and C. Kule ku metro. They are at the metro station. Ni hatari. Yeah, it's terrible. Anashika tu telefoni anaanza kuita. And then you're going to niliona fulani. I saw someone. Alikuwa pamoja na fulani. He was with somebody and this one also. Niliona fulani alikuwa pamoja na fulani. I saw someone was talking with someone. Neno la kwanza wanaanza kuambia, utakwambia kama ni kuwaombea. And the first thing you start telling you have to pray for them. Unaona hiyo ni kuwaombea, tayari kwanza alishakutia kwenye two bush. Can you see that someone he already put you on the same line? Ndio neno la kwanza ni kuwaombea. That's the first word. He was telling. Niliwaona. I saw them. Kama uliwaona shida gani? So what's the problem if you saw them? Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Paulo anaambia wa Korinto. And Paul told the Corinthians. Wakati nilikuja kwenu. When I came to you, nilikutana. I found out. Baada wamefika wakati wa kukula chakula ya nguvu. There was not still a moment for you to eat the food. Mungali bado mnakula chakula teke sana. You are just eating the easy, lazy foods. Ni neno yenye iko na fumbo ya spiritual. That it's a spiritual word. Kama ungali maiyo ya kusema nilimuona fulani na fulani. So if you are still in those kind of situations, tell I saw someone and someone. Acha nende niangalie kama ndaona gari yake. So let me go and see if I can see his vehicle parked somewhere. Inaonekana ungali mtoto sana. It seems like you are still a very small kid. Bado ungali unakunywa maziwa. You are still being breastfeeded. Mtu mwenye ashafika ku niveau ya kula mifupa. Someone who's to a level of eating bones. Hawezi kuhangaikishwa na watu juu ni sex feminine na masculine wako pamoja. He cannot be unapaza mji wote. He cannot be troubled about hearing that there was a male and female meeting someone. Inataka kuonesha niveau spiritual yenye uko ndani. That always shows how level of spiritual you have. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaweza kutukosesha mbingu na hatukuzini na hatukule. So there is other thing that can make you not go to the heaven because just not about
only fornication and drinking. Bwana tusaidie sana. May Lord help us. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tusimame tuombe. Please let us stand up and Mungu pray. atusaidie. May Lord help us. Tuwe na uhusiano na Mungu. So we may have a relationship with God. Kukontrol kila kitu ambacho kinaweza kutenganisha na Mungu. So you have to control everything that can separate you from God. Na kujua kama dhambi sio kuzini tunakulewa tu. And recognize that sin is not only about fornication and drinking. Sana naweza kutenganisha na Mungu. There is some more things that can separate you with God. Bwana atusaidie sana. May Lord help us. Amen. Amen. Hallelujah. Tuombe Bwana atusaidie. Let us pray so God can help you. Mahitaji ni kuwa Mungu atusaidie katika Revival Church. The need is may God help us tuwe kanisa lenye kukua. So we can be a grown up church. Mapenzi ya Mungu ni kutoka kwenye level tunaingia kwenye level. Kwa sababu hatuko hapa kucheza. Because the will of God is for us to come from one level to another, because kuna watu wako hapa hivi wakimaliza wanaenda kukazi. Wakiwa kucheza. There is people who are here after this they're going to go to work. Na kuna wengine wako hapa walilala kazini. And there are certain of you they will spend the whole night tuko hapa ku play game. So we are here not playing just games. Mungu alituita tukue. And God called us so we can grow up. Tufike ku level yenye Mungu anahitaji tufike. So we can reach out to the level that God wanted us to. Na tukitoka duniani. So and after us going out of this world, tuwe watu wenye kuacha historia nzuri. So we can be people with a good history. Tutoke duniani. So we can go from this world. Tuko na legacy. With a legacy. Yenye itasaidia watoto na wajukuu. The one that can help our kids and our grandkids too. Hakuna kibaya kama kutoka dunia. There is none bad thing going out of this world. Kisha unaenda watu wanasema tunapumzika. And then people will start celebrating and say we cannot be resting now. Acha tuombe. So let us pray. Omba. Just pray. Mungu atusaidie. May God help us. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Baba, tunakuinua muda huu. Father, we are lifting you this moment. Tunasema upewe sifa na uinuliwe Papa. We are saying you be lifted and praised. Tunakuhitaji Bwana, wewe ambao ni mwalimu mkuu. We need you because you are big master. Uendelee kutufunza Baba. So you can keep teaching us. Mara nyingi tunajua dhambi ni mbili. Most of the time we know that there is only two kind of sins. Lakini Bwana tunahitaji. But Lord, we need tufike kwenye level. So we can reach out to a level ya kujichunguza kwa kila jambo. To recognize ourselves for each and every. Na kuwa na uhusiano na wewe. And have a good relationship with you. Bwana tusaidie, utuwezeshe. Lord, help us and enable. Kanisa mzima utusaidie. The whole church help us. Kanisa mzima utuwezeshe. The whole church enable us. Saidia taifa lako Bwana. Help your nation, Lord. Tufike kwenye unahitaji tufikie Baba. So we can reach out to where you want us to reach. Tusio watu wenye kudilia njiani. So we cannot be people who crying on the way. Lakini tuendelee mpaka mwisho. But God help us to continue. Tuendelee kwenye stage ambayo utafika kuinua. So we can reach out to a stage where you're going to lift us. Asante Bwana. Thank you Lord. Upewe sifa Yahweh. May be glorified Yahweh. Uinuliwe Papa. May be lifted Father. Asante Baba. Thank you Lord. Yote tunaomba kwa jina la Yesu. We are praying in the name of Jesus. Amen. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa milele. May the name of the God be glorified. Amen. Amen. Next week tuko na mgeni. Next week we have a visitor. Karibu sana. You are welcome. Na tufike on time. And let us be here on time. Na itakuwa ni Mother's Day, Father's Day. It's going to be a Father's Day. Amen. Amen. Na jua itakuwa ni siku nzuri. I know it's going to be a very good day. Kwa hiyo Bwana wabariki sana. Je, Mungu mnanipenda? Do you still love me? Uniime ugali, uniime makayabu, uniachie Yesu. Uniime mikeke, uniime ugali, uniachie Kristo.
tutasema kweli, ama atamutupige mawe, tutaendelea kusema. Basi kila mtu asalimie watu 30. So please greet 30 people.